Hello guys, karibu kwenye channel yetu ya Oba Media Tech. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kuifanya channel yako ikawa na mahusiano na channel zingine. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuifanya channel yako ikawa na mahusiano na channel zingine, maana kuna uwezekano wa kuongeza subscribe na kupata viewers. Tunakwenda kwenye channel yetu. Kwenye channel yetu, kama channel yako bado haijawa na mahusiano na channel zingine, ukiingia kwenye channels unakutana na neno lililoandikwa this channel doesn't feature any my channel. Maana yake inazungumza kwamba channel yako haina mahusiano na channel zingine. Kwa leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kuifanya channel yako ikawa na mahusiano na channel nyingine. Tutakuja mpaka hapa palipoandikwa edit channel. Tutaingia hapa kwenye edit channel. Baada ya hapo tutaenda kwenye hapa palipoandikwa keep any my channel private. Manake hapa tunakwenda kutoa hii nani itiki. Manake ukiweka itiki unakuwa umeifanya channel yako ikawa haina mahusiano na channel nyingine. Kwa hiyo tunakwenda kutoa itiki alafu tutarudi nyuma. Tutarudi kwenye channel yetu. Tutaenda kwenye channels kama kawaida. Manake hapa tayari nimeshaleta channel ambazo nimesubscribe na walio ni subscribe. Hizi zote channel hizi. Hapa tayari tunakuwa tumeifanya channel yetu ikawa na mahusiano na channel zingine. Asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Asante.